Natika. Wewe Koome. Wewe Koome. Wewe Koome. Nyinyi mulio pitisha sheria ya jinsia moja. Nyinyi. Hati munajiita Supreme Court. Hati watu wasomi. Hati watu wasomi. Kumbe usomi wenyu ni ukumbafu mbele zangu. Mukapitisha sheria ya watu wa jinsia moja. Na mukakubaliana hati yaweza kufanya. Hey! Hamu nijui njimi. Vila nilivyofanya Sodoma na Gomora. Hamu nijui njimi. Hamu nijui mimi. Hakika. Koome utapona. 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 Wewe na uzao wako. Hautapona. Nyinyi nyote mulie inamisha kalamu zenu. Na kuweka iwe sheria. Watu wa jinsia moja. Wawe wakioana. Na madhehebu zingine. Na wa manabii wengine wa uongo. Wakaungana pamoja nani. Nimesikia mwataka kuunda chama. Cha watu wa jinsia moja. Hakika. Hakika. Naenda kupasua. Naenda kupasua mahakama. Napasua mahakama. Nayapasua. Napasua mahakama. Hamuta niya moja tena. Nitawaangamiza. Koome. Wewe. Mwanamuke ulia mkumbavu. Mchinga. Mno. Wawezaje kupitisha vitu kama hizo katika taifa langu. Wawezaje. Si madharau haya. Tazama jinsi shuleni. Watu wanavyofanya. Walimu wameungana nani. Wanafundisha watoto. Mambo ya aibu. Mashuleni. Kwa ajili mliweka sahihi na mkasema ni sheria. Hakika Koome. Damu ya watoto wao. Nitaidai kichwani mwako. Nitaidai kichwani mwako. Kwa maana hakika mulikubaliana. Wewe na Ruto mulikubaliana. Ili muweze kuuza inchi. Kwa mambo ya unajisi. Kwa mambo ya ushoga. Kwa mambo ya urawiti. Hakika wewe utapona. Hakika. Hautapona. Koome hutapona. Kuna kivumbi. Kinakukujia wewe. Hakika utapona. Nitakuadhibu. Nitakupeperusha. Nitafua mavazi yako. Uchi wako wote utaonekana. Ewe Koome. Kaa ukijua hivyo. Nanyi mlio hapa kanisani. Ninawaona dhamira zenu. Ninawaona ndani ya mioyo yenu. Ninawaona. Jitakaseni. Mukaujie. Mlima wa Bwana. Ni mtakatifu mno. Hautaguzwa na chochote. Kilicho najisi. Wala mnyama aliye najisi. Hakitaguzwa. Jitakazeni mioyo yenu. Jitakazeni mioyo yenu. Ili muje katika mlima wa Bwana. Mukajifiche mahali pale. Kitambo ni itetemeze Kenya.
Kitambo niitetemeze Kenya. Njooni mukajifiche mahali pale. Njooni katika mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana ni msafi mno. Hautaingiwa na chochote kilicho najisi. Hautaingiwa na chochote kilicho najisi. Mwanangu, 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 uko wapi? Uko wapi? Hapa Bwana. Nasema hivi, wasome watu hawa kitabu cha Ufunuo 14 na kisitafusiliwe. Asante Bwana.